Na bila shaka tumepokea taarifa mbaya ambazo Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutangaza kufariki kwake Rais Mwai Kibaki. Ni taarifa ambazo tumezipokea sasa hivi, na utakumbuka kwamba ni rais wa watatu wa Kenya. Mwai Kibaki ameweza kufariki, na utafahamu kwamba amekuwa kiugua kwa muda sasa, na ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa undani kabisa. Ni taarifa ambazo kidogo kila mtu amezipokea kwa mshtuko zaidi, lakini kikubwa ni kwamba ameweza kufariki na Mola ameweza kumpumzisha. Tutakuwa nakuja kukuletea makala maalum kuhusu kifo chake na maisha yake kama rais. Ni utakumbuka kwamba ni mojawapo ya rais ambaye atakumbukwa zaidi kama aliye fanya mambo mengi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo basi ni jambo ambalo kila taifa ama mataifa mengi yamekuwa yakipokea, yatakuwa yakilipokea kwa uzuni zaidi, manake ni kiongozi ambaye ametambulika kwa mataifa ya kigeni na humu nchini Kenya kwa kuokoa uchumi sana. Tukua na rejea na habari. Hii ni TLG Media Kenya, endelea kusubscribe, tukua na rejea na habari zaidi.